Yeah, my fellow Kenyans, kwa machina vile mnanichua, my name is Cosmo Choy. Mimi ninakaa USA, sema naitwa North Carolina. Wengi mnanichua na wale mnichui, ndio maana nime introduce mwenyewe kama Cosmo Choy. Niko na maneno hapa, neno ya kwanza. First, mimi ni mwanachama wa UDA. Tangu tuunde hii chama cha UDA, nimekaa na UDA kabisa. Nimekuwa nikitetea na naendelea kutetea my party leader, my next 50 president of Kenya, Mary Samoei Ruto. Munachua kabisa nimemutetea kufa na kupona. Kufa na kupona, kusinda mtu yeyote Kenya mzima. Awe ni yule anatafuta kiti ya useneta, ugavana ama nini. Mimi ndio nimetetea huyu mwanaume Mary Samoei Ruto kabisa kamwe. Mimi ni mwaminifu na anampenda kabisa. Na anapenda chama chetu cha UDA. Nilikuwa nataka kusimama kiti cha Embakasi East. Lakini sababu ya ingine na ingine, nikaendosi Mureiti. Mureiti abeberuse pendera ama tiketi yetu ya UDA katika Embakasi East. Ile nilikuwa nataka kuomba kwa my party and my party leader, Dr. Mary Samoei Ruto. Kama I'm requesting as a party, as a party leader, munipe chance ni utumie kwa Kenya katika kikao cha bunge. Munipe nafasi. You as a party, I'm asking you kindly to nominate me as a nominated member of parliament kama mbunge maalum katika kikao cha bunge, National Assembly. Nitakuwa nitaleta mswada mingi bungeni, asua kwa maaskari wetu. Maaskari wetu wanalipa vibaya sana. Hapa Amerikani askari akiwa off duty anakuwa located kasi kama ya mjenzi ya barabara, construction. At the end of the day analipwa pesa, asitegemee mshahara yake. Nitafanya maaskari yetu, kila askari off duty awe anabeba bunduki, na askari yetu awe na driving license. Askari wetu Kenya mzima wawe na gari, sio kupatroli na miguu. Wanakuwa na gari, wakitaka manene kitokea wako hapo hapo. Ninawaomba kwa chama chetu, through my 50 president Mary Samoei Ruto, munipe hiyo nafasi ya ubunge. Please musinominate Masirei Queen, muache Cosmo Choy mtetezi wenu namba moja. Before ufikirie mtu yeyote, fikiria Cosmo Choy kuwa nominated member of parliament kwa the next parliament. Ingine kumalisia, ninataka tena kuwa apologize kwa Wakenya wote, Wakenya wenzangu. Kwa niapa, nina apologize kwa familia yangu, pipi yangu na watoto wangu. Yale matamsi niliyosema kwa the first lady, Mama Ngina, nilikosea adabu, heshima. Na saa hii nimebadilika. Kwa the outgoing president, Uhuru Kenyatta, take my apology. Leo nimeona umesema, umesamea watu, na mimi pia kama ulinikosea, nimekusamea na wewe umenisamea. Nimeapologize kwa Kenya wote, Kenya mzima. Nimekuwa mtu mzuri, sitatumia matusi tena, kamwe. Ndio hiyo naweza sema, UDA Kenya Kwanza, mufikirie mimi Cosmo Choy before mtu yoyote Kenya mzima, kuwa mbunge maalum, nominated member of parliament. Thank you, God bless Kenya, God bless our next 50 president of Kenya, Mary Samoei Ruto. Asante sana na mubarikiwe sana.